mkaguzi wa bajeti Margaret Nyakango kwa hivi sasa anazuiliwa na polisi mjini Mombasa anapoandikisha taarifa kuhusiana na malalamishi yanayohusu usimamizi wa fedha kwa chama cha ushirika alichokuwa akiendesha kabla ya kuwa mkaguzi wa bajeti. Inaarifiwa kuwa Nyakango alikamatwa mjini humo na kupelekwa katika kituo cha polisi ambacho mpaka kufikia sasa hatujaweza kufahamu ni kipi, lakini inaarifiwa kwamba anatoa taarifa pamoja na wengine 10 ambao baadaye wanatarajiwa kushtakiwa kwa njama ya kujaribu kuwaibia wateja na kukosa kusajili chama cha ushirika walichokuwa kikiendesha. Taarifa hii tunaifuatilia kwa makini, tutakuarifu mengi zaidi tunapopokea taarifa zaidi.